wachawi wasiendelee na kuinua haya madhabahu. Wakati haya madhabahu yameinuliwa, wapendwa, mambo yaendangi wakati wameyajenga. Wapendwa, maisha ya wakaaji wale muji hayataenda vizuri, because the Bible speaks very well that kwake kazi yake ama utawala wake wamekiweka, kuzudi lake ni yafuatayo, ama lengo lao kuleta ili shungu wakishimbie chini pale kwa mboma, ama mpendwa, karibu na mto Bataso. When cauldrons are there, the following will happen to the inhabitants of that land. Witchcraft pots, ambazo ni madhabahu ya giza. Wapendwa, agenda number 2, ili ametupa shetani asibebe, shetani asibebe atuletee foto.